mwazima lakini basi na mimi nina furaha na shukrani kuwa pamoja na nyinyi kuja kuzindua mradi huu. Mradi huu ambao umetugharimu kama county zaidi ya milioni 100 ili tukaweza kuleta zile mashine, tukaajiri watu zaidi ya 11 ambao mmewaona hapa kwa sababu kuna tatizo. Tulipochukua serikali hii tulipata kwanza magari yote yamelala. Yalikuwa mawili, Land Rover moja na kagari kengine kadogo ambao kalikuwa kamepotelea sijui wapi huko kwa garage. Lakini tujaribu tukafanya ukarabati, hizi gari zimejaribu kabisa kwa sababu ya miaka miwili hatujakuwa na tatizo kama tulilokuwa nalo kule Kamakwa. Kwa hivyo tumejaribu lakini tukaona kwamba magari yamezeeka. Sasa tumeambiwa na tukaahidiwa haya magari yatadumu kwa miaka 20 yakilindwa na kuchungwa sawa sawa. So I want to urge the team that is going to be working with us in the fire department, please be diligent with this equipment. We have suffered as a county. I've just been told by the CC that this year alone we have had 68 fires in the county. 68 fires is a big number. So if we go with that trend towards the end of the year, we are looking at about 140 or 150 fires. So we really need this equipment, so let us all be diligent.